kazi wa hapa basi. Na ya jana saa moja na jana ndo walitembea kutoka hii site mama hapa, na walikuwa wamejihadi kwa mapanga. Sasa katika ile hali ya kuwashtuka ndo wakatuvamia. Kwa kweli walibuza watu wengi, kwa sababu watu hawakuwa wanajua kunaendelea nini, kwa sababu kwa masaa watu wametoka msikiti, na katika ile hali ya kuwa watu wameshatoka kwa msikiti, basi kila mmoja alikuwa anapiga mahesabu kwa wale vijana wametoka kwa msikiti na wanarudi nyumbani. Sasa baada hapo ndio sasa wakaanza kuvamia watu. Idadi yao kamili hatuwezi kupata hasa, lakini sasa ilivyo kweli walikuwa zaidi ya 20, kwa sababu ilikuwa grupu kubwa na waligawanyikana kama mara tatu. Okay, mimi walivyokuwa sasa ndo washapiga ile takbir, na mimi sasa nilikuwa nimekalia pikipiki ndo nataka kuwasha pikipiki niondoke. Sasa mmoja wao alikuwa ameshikilia rungu na panga. Ile rungu sasa alivurusha, mimi nikabidi ning'ang'ana kujitetea, nikagari rungu gari kwa ajili huu mkono sasa nagonga kwa. Tunashukuru kwa kuwa hakuna maafa yenye yalitokea. Sasa hiyo wale hata wale wenye walimia pia wanaendelea kuwa na ile hali ya watu kushikamana. Kwa huo wakati kila mmoja aliweza kujipeleka pale alipokuwa, kama mimi nilienda hiyo sehemu ya Naiva siko, kuna hospitali nyingine nikienda, kuna wenye walitibiwa sehemu ya Vipatani, na kila mmoja alikimbilia kwa ile hali vile alivyokuwa anasikia. Hakukuwa na wakati wa kwetu mtu anze kuita mtu ampeleke hospitali. Kila mmoja alijikimbiza hospitali na wakati huo. Kwa sababu ile ni wale ni vijana ambao sasa ukiangalia ni vijana wadogo, na ni vijana sema ni vijana wa mitaani, na hakuna mtu mwenye anawafahamu. Kwa unakuta mchana kwa naye ni mtu wa kawaida tu, lakini sasa ikifika ni jioni, sasa ile vitu anafanya ndio ni tofauti na zile zenyeona. So inafikia mahali sasa ile ukweli ikifika jioni na vitu sasa mtu anajipanga, kwa sababu sasa you never know, afadhali usalama wako kuliko hii pesa. Sasa mtafuta kila siku, lakini usalama wako pia ni muhimu. So ile hali ya usalama kwa sasa hivi ni ukweli imerudi chini, sababu ile ukweli tunahangaishwa jana, na ilitokea tu namna kama hii, watu wakaumia, watu walikata na kuwapanga, na wale waliumia zaidi, sababu hiyo wakati walikuja masaa ambao pia watu walikuwa wengi sana kwa maeneo, na watu hawakuweza kujitetea. So unakuta wewe uko mikono mitupu, mwingine yuko na silaha, hakuna vile wanaweza kujitetea. Tulijaribu kucommunicate na polisi, na polisi walikuja kwa wingi, kasi hata mkubwa tumenee pia alikuwa maeneo haya, alitoka maeneo haya kitu kama saa 5 usiku, na hiyo hali ilitulia baada ya hiyo kitanga kufanyika. Baada ya kuwa polisi wamekuja kulitulia, na kwa habari zenye tulizipata baadaye ni kwamba kuna baadhi wenye walikamatwa na kupelekwa police station hapo mjini. Wale watu wa mapanga jana hapa wakaingia pale wakaingia kwa hika sikina kwa hiyo sikina mili kwa hatu nimekuja kukua kireti jipale kutakatuwa na bati kwa nimeona watu wa kuja huku kaona pita hapa nikakimbia nikaingia ndani ya hile kukua pale kata bati kanikata hapa mapanga jana hapa nikakimbia pale nikakatuwa na bati. Ukikimbia? Sasa maana mimi nimekimbia. Napewa, alafu ndio waambiwe nitokeni. Hapo hatuna na pesa kwa shule, lakini tunajua kuna maneno. Haizo wakaja wamepekea waumizwe namna hiyo, lazima kuna mtu kuchini ya hilo.